nasikia hata uchungu mwingi sana wakati hii. Afadhali mungenipeleka pale kwa miili ya watoto ya mama. Watoto ya Ruto wamekufa. Munasuia wabunge 28, munaua watoto 500. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumaliza Eldoret. Tena anatufuata mpaka huku. Lakini ni ubaya yetu sababu tuliambiwa na hatu kusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto. Yes. Finance bill si kubwa kuliko dunia. Kabisa. Na ajue sasa hii ni mwanzo. Hajawamaliza. Wako uhai na wabeko. Wamebaki wengi kuliwa kuliko wale ameua. Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi. Anataka tuishe. Si ana uwezo wa kusema nao nao finance bill isiende na hiyo vita ikuishe. Anasema iendelee. Naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Wabunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Si tafadhali tuvae suruali sisi wa mama. Ah, mimi nimesikia uchungu shwale, shwale. Mimi hata tafadhali muniue, muache watoto. The young generation. Yeah, tafadhali mtuue sisi wase. Mumetuashia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo. Mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake? Akituua ataongoza nani shaitani? Ah, ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba. Uchome Ruto dege juu. Ungoja uonge. Mungu ninaomba. I'm so disappointed with this government. Yale tumeona leo hapa Kenyatta ni mambo ya maajabu. It's like a massacre to our children. Ruto, why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu Ruto? This is a massacre for our children. You have decided to kill our children. You'll also die one day. Our prayer, we were not voting for you to come and finish us. Umetumaliza na njia zote Ruto. Umetumaliza kibiashara. Umetumaliza na kila kitu. Watoto wetu hawasomi. Tunakuja hapa hospitali. NHF umetumalizia. Atujui unataka kutupeleka wapi Ruto. But one thing I would tell you, I will address you as Ruto. Wachana na watoto wetu. Demonstration ya watoto wetu, it was peaceful. Awache watoto wetu wa demonstrate na wasikize. Finance bill hakuna kitu inamaanisha kwa hii nchi. Sio hiyo kubwa kuliko sisi. Ama sio kubwa kuliko wazazi ama watoto. Kwa hivyo, aseme no. We are saying no to that financial bill. Atuitaki. Ajue hivyo, watu wote hawaitaki. Na si ukabila. Na si ukabila. Sio mkikuyu ama mjaluo ama mluya ama mkamba ama mtaita. Ni sisi wote tumesema no to the finance bill. Ajue hivyo. Thank you very much. Anapiga watoto wetu risasi kama wanyama. Vile tumeona na Kenyatta National Hospital today. It's, I don't know what to say. It's just a massacre for our kids. Iyo ni massacre ya Kenya. Iyo ameanza massacre Kenya. Na pia yeye, ajue pia yeye. Yeye ni binadamu. Na hata yataenda chini. Iyo sasa ndio tunamuombea kwanza. Aende. Tuliambiwa na Uhuru. Tutalia. Na ni kweli leo tunalia. Tunalia. Uhuru alituambia. Na leo tunalia. Aende huko kwao.